Sasa tunataka tuelekee sokoni tukaone bidhaa za huko zinazopatikana ni vingi, na kama unavyoona hapa niko sehemu ya kuvukia. Twendeni, niko sehemu ya kuvukia na tunajaribu kuvuka twende eneo la soko tujione vitu vingi, mtazamaji wa Cyprus TV Online. Hii ni baadhi ya vitu ambavyo tunataka tuvione. Kuna milima kama unavyoona kule juu, milima ni mingi na vitu ni vingi mtazamaji. Niko pembezoni mwa barabara. Leo tunataka tujifunze vitu vingi na tuone vitu vingi zaidi. Kama unavyoona bajaji za kupendeza zinapita na vitu vingi viko mkoa wa Iringa. Leo hapa unavyoona kuna mboga, mimi sijapata kujua ni mboga ya namna gani. Lakini huu anaita ni uyoga. Tunataka mama tuambie. Kuna matunda mengi, kuna hii mama inaitwa nini? Hiyo inaitwa mapindiges. Inaitwa? Mapindiges. Mapindiges. Yeah. Na hii? Ah, inaitwa mapears. Mapears. Yeah. Emu, mimi nataka kufahamu. Hii ni nini? Huu ni uyoga. Uyoga unapatikana kama maeneo ya polini, kama vijijini, polini polini. Na huo unachumwaje? Katika kuchumwa upo polini kwenye manyasi, kuna chuma utakuta umeota unachuma tu hivi. Unachuma tu, unaona watu wanachuma tu. Na huo kawaida ukichumwa, si unakuwa na rangi ngani? Mbona hapa kama umebadilika rangi? Ndio hivyo, ndio una rangi hivi nyekundu na hii rangi fani ya njano njano fulani. Mtazamaji anataka kufahamu, hebu niambie mamangu. Huu uyoga unapikwa pikwa vipi? Yaani katika kupikwa, kwa mfano kama hivi tumechuma hivi unamchanga. Unatoa hivi huku na kisu, afu kichwa chambua chambua na manyasi unatoa, unaloweka kwenye maji, kuna kamda kama labda au kanusa au robo saa unaosha kama dagaa wa mchanga. Mara 4 mara 5 unaosha. Vile si unaona huko hivi? Unaruhusiwa kuweka na kitu kingine chochote ama unaupika ukiwa wenyewe? Hapana, unaweza kuweka nazi. Au unga karanga. Au maziwa, ni wewe mwenyewe unategemeana. Unajua katika maisha. Ukipenda hivi vinyanya tu na kitunguu sawa. Na kibobo kama hichi ni shilingi ngapi? Hiki hapa shilingi 1000, hiki hapa 2000. Na unapatikana msimu gani? Msimu kufuna kama inavyonyesha mvua kama hivi, kipindi cha mvua. Ndio unapatikana. Na wenyewe unakata. Ikinyesha mvua uyoga unakosekana. Yes. Isiponyesha mvua ndio. Isiponyesha uyoga unakosekana. Na haya matunda haya mnayatolea wapi pia? Ayo kwa mfano sasa hivi anatoka Dabaga huko. Dabaga. Huu Dabaga ni mkoa wapi huo? Ni huu hapa hapa Iringa. Iringa yeye ni kijiji kinaitwa Dabaga. Kijiji kinaitwa Dabaga. Na kama hili ni shilingi ngapi? Kama ilopo shilingi 200. Ni 200. Wa, hebu tuonje mtazamaji. Tuone. Kitamu. Hivi vitu vyote vinapatikana mkoa wa Iringa. Mama ametueleza vitu vingi sana kuhusu swala la uyoga. Na tumejua vitu vingi. Je, mama, haina sumu kwa mwanadamu? Haina sumu. Hata kidogo? Hapana, hata kidogo. Haina sumu. So wewe ukiupika kitu cha kwanza unatoa huo mchanga na unauanika? Uaniki, unaosha tu. Uaniki unaosha. Ila ukipenda unaosha, unaukausha kwa uzuri. Na hii mapeasi nayo shilingi ngapi? Hayo 200, 300. Na yote yanapatikana mkoa wa Iringa. Huko kwa Afu Dabaga huko ndio yanatoka sasa hivi. Hai. Si nitotoka mkoa wa Iringa kama sijakula uyoga. Na bidi uteste bwana, unue 3000 wa kutengeneze. Na huu unapikwa na unafaa kula na ubwabwa ama unafaa kula na ugali? Kwa vyovyote, ubwabwa, ugali, vyote sahihi. Na ni kama nyama, ni kama nyama. Tena nyama mara 3 kuliko hii tulizo. Na unaongeza nini kwenye mwili? Unajua nini kinacho ukila kinakusaidia? Unajua vitu vya asilia. Una virutubisho sana asilia, unajua tena. Mwenyezi Mungu kaviumba hivi. Na tangu kipindi hicho mnaanza kula je kuoga na shida yote? Hapana. Hapana, shida tujaiona. Tujaiona. Maana kila mwaka lazima niuze uyoga. Sawa, nimeshukuru sana mama. Sawa. Mtazamaji wa Cyprus TV Online. Ni mama amezungumza mengi kuhusu uyoga na tumesikia. Na kama mtangazaji wa Cyprus TV Online, pia nimejaribu kula tunda, nimeona ni tunda zuri, lenye ladha nzuri sana. Mama ameongea vitu vingi, uyoga ukoje na una faida ndani ya mwili, na tumejionea vitu vingi. Acha tuendelee tupate mengi ndani ya mkoa wa Iringa.